Ni muda mrefu tangu Zari walipoachana na Diamond Platinumz na hatujai kumuona Zari akiwa kwenye mahusiano tangu huo wakati. Lakini sasa ni rasmi kwamba Zari hayupo single na ameshatambulisha mpenzi wake japokuwa hajaweza kumuonyesha sura. Zari aliweza kushare stories za Instagram na hiyo picha ambayo unaiona waliipiga wakiwa wameshikana kwenye mkono yeye pamoja na yule jamaa ambaye bado hatujamfahamu jina. Na post ya kwanza alichokiandika ni don't break my little hand I mean my love Mr. Man call him the dark stallion. Alright, sasa hiyo ni ya kwanza ambayo alishare na kuandika hivyo. Ya pili aliandika the most miserable people will want to see you in their WhatsApp group. Don't count me in that category. I beg. I refuse to be one of you. Happiness lives here. If it ends in tears, let it. What will you as a person lose? Alright. Zari ni kama vile hataki mahusiano yawe huku nje. Ni kama vile anataka basi mahusiano yake yawe private, sio? Na tayari ameshatambulisha huyu ndio mpenzi wake japokuwa bado hatujaweza kumuona sura yake. Lakini wazi kwamba sasa Zari hayupo single tena na yeye basi na Diamond. Vile watu walikuwa nasema eti labda kuna mpango wote wake kurudiana na Diamond. Sasa hivi ni wazi kwamba hakuna mpango kama huo na basi wanafanya co-parenting, wanalea watoto wao vizuri na wako in good terms. Kwa hiyo kwa sababu sasa Zari yuko kwenye mahusiano yake na Diamond, alisema yupo single bado ana search, anatafuta mpenzi. Kwa hiyo Zari tayari yeye kashachukuliwa na basi tumeona wazi kwamba ana mpenzi wake ambaye amemuita Mr. Dark Stallion, sio? Unachukulia vipi swala hili la Zari? Na toa maoni yako kwenye sehemu ya comment section, lakini pia subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.